Yeah, so niaje wase, yeah, so today leo nataka nionyeshe venye mnapika popcorns na sufuria na gas tu hivyo peke yake. Sufuria, popcorns hivyo. Yeah, so the first thing naweka tu mafuta na make sure sufuria imekauka ina maji, you put some oil ya kupika kidogo, and then you take some salt, chukua kachumvi. Yep, so naweka chumvi tu, naongeza. So kama hiyo ni enough, juu sipiki mingi, I'm just alafu na mix kidogo, though haita dissolve juu, haita dissolve, hii ni mafuta. Yep, so hivyo, and then nawasha moto. Imeisha. Unaiti wa mafuta kidogo, and then you take your popcorns. Na then unachukua kamwiko kaku mix kaku koronga. Yep, so iko sawa, mafuta isha nini. And then juu nataka kupika popcorns kidogo, I'll just take a handful of this mahindi hivyo. Is on enough, then I'll mix to hivi, acha niongeze kidogo. Yep, so hivyo ni mix for like 60 seconds mpaka zianze, like tuna zimeanza kupop, and then I'll cover, so I'll keep on mixing. Hivyo tu uki mix, make sure you're mixing. So keep mixing. Baka yanze kupop, yep. Letu kumix. Kumix. Now zishaanza kupop, so zikianza kupop, still mixing. You take another sufuria, ama lid, and then you cover. You sit kidogo tu. Pop kidogo. Una reduce to it, alafu zimbila kupop. Yep, so sikia zimeacha kuko na bado. Yeah guys, so guys unaona hakuna bado na pop. So you see, no outcome. I'm very sure it's gonna pop dot. Yep, so I shall use my motor. Zinaka tu kama zile zenye sijui hiyo popcorn maker inaitonga hivyo, sijui venye inaitwa. Yeah, so guys you see hivyo tu, like sufuria, make sure tu sufuria iko dry, mafuta kidogo, chumvi, mix the popcorns hapo kwa hiyo mafuta until usikie zinaanza kupop, and then you cover. Yeah, so guys, msisahau kusubscribe, share with your friends. Yeah, thank you.